Hallelujah. Hallelujah. So I want us to put our hands together. Ninataka tuweke mikono yetu pamoja. As we welcome our precious sister Maria, to bring the servant of the Lord. Welcome in Jesus' name. Karibu Maria. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nataka niwasalimie nyote. Today I will not say much. Leo sitaongea zaidi. I will just go straight to the servant of God. Nitaenda tu nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Mommy, we welcome you. Mami, umekaribishwa sana. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Bwana asifiwe. He has done great. He has done great things. He has done great things. Bless His holy name. Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu. I welcome you again this hour, oh God. Nina kukaribisha mali hapa tena. Father, Bwana niko hapa kwa ajili umenituma. Lord, I am standing as an empty vessel. Bwana ninasimama kama chombo iliyo wazi. I pray, Lord, take over now in Jesus' name. Bwana uchukue usukani sasa. Let your power take over. Wacha nguvu zako ichukue usukani. Let your presence take over. Nguvu zako zichukue usukani. I come against any counterfeit spirit. Ninakuja kinyume ya kila maroho. Any spirit that do not confess the name of Jesus. Kila maroho isiyo ndoa katika jina la Yesu. I bind them now forever in Jesus' name. Ninakemea katika jina la Yesu. Thank you, everlasting Father. Asante Bwana wetu. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Let's have a seat. Wacha tukaketi. Yesterday, jana, when I went back home, vile nilirudi nyumbani, I look in the mirror. Nikajiangalia kwa kioo. And I saw my face. Nikaona uso wangu. I saw a mosquito bite my face. Nikaona uso wangu vile ilivyo. Hallelujah. Hallelujah. And then I waited. Alafu nikaenda. This morning. Asubuhi hii. I saw another mosquito that bite my face. Nikaona tena umbu imeuma uso wangu. But the Lord said, lakini Bwana akasema, there is something I want you to speak about. Ninataka kuna kitu nataka uiongelee. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Let's open Philippians chapter 4 verse 2. Wacha tufungue wa Filipo 4 mstari wa pili. Somebody to read. Mtu akapate kusoma. Philippians chapter 4 verse 2. I beseech you, dears, and beseech Synche,
that they be of the same mind in the Lord. And I entreat thee also, true yoke fellow, help those women which labored with me in the gospel, with Clement also. Verse 12. I know both how to be abased, and I know how to be abound. Everywhere and in all things I am instructed, both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. I can do all things through Christ which strengthen me. Paul. Who you ni Apostle Paul? A servant of the Lord. Mtumishi wa Mungu. Called by the Almighty God. Mungu kwa ukuu wake. Filled with the presence of the Lord. Alimjaza na uwepo wa Mungu. But lakini he said, akasema, in any situation, katika hali yoyote, in suffering, aliteseka, in abundance, kwa ukuu, in need, kwa kutaka, I am bound to serve God. Nataka kukuabudu Mungu. Let's open Galatians chapter 4. Wata tufungue wa Galatia chapter 4, mstari wa 4. Verse 13 to 14. Kuanzia mstari wa 14. Galatians 4, verse 13 to 14. Ye know how through infirmity of the flesh I preached the gospel unto you at the first. Verse 14. And my temptation which was in my flesh ye despised not, nor rejected, but received me as an angel of God, even as Jesus. This is Apostle Paul. Huyu ni Apostle Paul. Speaking to the people of God. Akiongea na watu wa Mungu. He said, you all know what I'm going through. Anasema nyote mnajua yale ninayopitia. You all know the infirmity in my flesh. Mnajua yale ninayopitia katika mwili wangu. I preached the gospel to you at first. Ninazungumzia neno la Mungu mara ya kwanza. You all know the temptation which is in my flesh. Mnajua majaribio katika maisha yangu. But what you did as people of God. Lakini yale mnatenda kama watu wa Mungu. You never despised me. Amukuniacha. You never rejected the message that the Lord gave to me. Amkudharau neno lenye Mungu aliweka ndani yangu. You received me as an angel of God. Ulinikaribisha kama na kama because I am a servant of the Lord. Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Kenya. Kenya. The Lord is testing your faith today. Mungu anajaribu moyo wako leo. Will you receive? Utamkaribisha. Will you receive me? Utanikaribisha mimi. Even if I have a thorn in the flesh. Hata kama niko na doa katika mwili wangu. Are you looking for that perfect person? Ninatafuta mtu mkamilifu. There is no question. Mwenye hata kuona maswali. That Apostle Paul. Kwamba Apostle Paul. Knew the power of the Holy Spirit. Alijua nguvu iliyo ndani ya Roho Mtakatifu. There is no doubt. Hakuna shauku. That God used Apostle Paul. Kwamba Mungu alimtumia Apostle Paul. To preach the gospel. Kuhubiri ujumbe. And to heal the sick. Na kuponya wagonjwa. But. Lakini. Apostle Paul. Lakini Apostle has Paul. Has a thought in his flesh. Alikuwa na done katika mwili wake. But the people of God did not reject. Lakini watu wa Mungu hawakumwacha. The message that God gave to Apostle ujumbe Paul. Ujumbe Mungu alipa Apostle Paul. People in Kenya. Watu wa Kenya. The Lord wants you to know today. Mungu anataka mjue leo. Don't take any man as God. Msichukue binadamu kama Mungu. The Lord is using me. Mungu ananitumia. But before God used me. Lakini kabla Mungu anitumie. I'm just a human being. Mimi ni binadamu tu. It is the power of God working in me. Ni nguvu za Mungu zilizo ndani yangu. Apostle Paul says. Mtumishi wa Mungu Apostle alisema. After preaching this gospel. Kabla baada ya kuhubiri neno hili. In the book of 1 Corinthians chapter 9 verse 27. Katika kwa Korintho wa kwanza. 1 Corinthians chapter 9 verse 27. I will read, but I keep under my body and bring it into subjection, lest that by any means, when I have preached to others, I myself should be cast away. I keep under my body. Ya kwamba nina
ninaweka mwili wangu chini. And I bring it under subjection. Na naiweka chini ya mamlaka yangu. Lest by any means. Ili sije ikafanyika. When I have preached to others. Kuwa baada ya kuwahubiria wengine. I myself should be a castaway. Nikataliwe. You preacher of the gospel. Wewe unayehubiri injili. Because God is using you greatly. Kwa sababu Mungu anakutumia kwa ukuu. Don't take the place of God. Usichukue nafasi ya Mungu. You have put your own law. Umejiwekea sheria zako. You have put dictate your own law. Umejitwalia sheria zako. Remember where the Lord took you from. Tafadhali kumbuka pale ambapo Bwana alikutoa. I know one of the great men of God in the 20th century. Ninajua mmoja kati ya watu wakuu sana wa Mungu katika karne ya 20. This man of God, the Lord used him so greatly. Huyu mtu wa Mungu Bwana alimtumia kwa nguvu sana. He was going all over the world to preach. Alikuwa akienda dunia kote duniani akihubiri neno la Mungu. This great man of God, the Lord was using him dramatically to heal the sick. Huyu mtu mkuu wa Mungu Bwana alikuwa anamtumia kwa ukuu sana kuponya wagonjwa. And the power that was manifesting through him was the power of God. Na nguvu zilizokuwa zinajitokeza ndani mwangu zake zilikuwa nguvu za Mungu. However, he suffered for a kidney stones, kidney failure. Lakini akaugua ugonjwa wa figo lilishindwa kufanya kazi. If the Lord begin to use me to heal you today, iwapo Bwana atamtumia kukuponya leo, if the Lord begin to use me to preach the word of God to you today, iwapo Bwana atamtumia kuhubiri neno la Mungu kwako leo, do not see me, see Jesus. Usimuone, muone Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Do not see me, see the power of God that is using me. Usimuone mtumishi wa Mungu, ona zile nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi ndani yake. The Lord is using this mouth to speak to you today. Bwana anatumia kinywa chake kunena nawe siku ya leo. That don't put your faith in a man. Ya kwamba usiweke imani yako katika mtu. Yes, the Bible says render honor to all his due. Biblia kweli, Biblia inasema honor to whom honor. Musi mupe yeyote Bwana Mungu peke yake. Yes, give respect to me as a woman of God. Naam, niheshimu kama mwanamke wa Mungu. But the Bible says Mungu. The same honor you are giving unto me, ile heshima unampatia, give it unto her. Nipatie. Give it unto him. Nipatie. Love one another. Tupendane sisi. Respect each other. Tuheshimiane sisi kwa sisi. Don't allow pride to enter my heart. Usiruhusu kiburi kimuingie moyoni mwake. I am preaching this gospel, I also want to enter. Anahubiri injili hii pia anatamani kuingia. Hallelujah. Hallelujah.
God will destroy anyone that allow pride to go before him. Bwana atamharibu yeyote ambaye ataruhusu kiburi kimtangulie. Hallelujah. Hallelujah. So please. Kwa hivyo tafadhali. I want to make heaven. Anataka kuingia mbinguni. After God has used me. Baada ya Bwana kumtumia. I become as a normal human being. Yeye ni kama tu mwanadamu mwingine wa kawaida. So mosquito can also bite me. Kwa hivyo umbu pia inaweza kumuuma. Just like mosquito bites you. Kama vile ule umbu anaweza kukuma wewe. But I must exercise my faith. Lakini lazima aionyeshe imani yake. And stand on the promise of the Lord. Nasimame kwenye ahadi za Mungu. If God want to use me. Iwapo Mungu anataka kumtumia. Then you will know it is the Lord using me. Basi utajua ya kwamba ni Bwana Mungu anamtumia. You will know that the power that is using me. Utajua kwamba nguvu ambazo zinamtumia. It is the power of God. Ni nguvu za Mungu. Let's clap for Jesus. Tumpigie Yesu makofi. Who is that evil woman in the church? Je, ni nani yule mwanamke mwovu kanisani? Yesterday the Lord revealed unto us that there is an evil woman in the church. Jana Bwana alitunenea akatufunulia kwamba kuna mwanamke mwovu sana kanisani. That evil woman has entered the life, has entered the church through the women in the church. Yule mwanamke mwovu ameingia kanisani kupitia wanawake kanisani. Who is that woman? Je, nani huyo mwanamke mwovu? Let's open Revelation chapter 18 verse 7. Tufungue kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 13. Revelation chapter 18. Let's go first from Revelation chapter 17. Ufunuo Yohana tuanze na mlango wa 17. From verse 2. Mstari wa pili. No, from verse 1. Start from verse 1. Revelation mstari wa kwanza tafadhali. Revelation chapter 17 verse 1. And I read, and there came one of the seven angels which had the seven vials and talked with me, saying unto me, come hither, I will show unto thee the judgment of the great war that sitteth upon many waters. I will show you. Nitakuonyesha. The judgment of the great war. Hukumu ya yule kahaba mkuu. That sitteth upon many waters. Aketie juu ya maji mengi. The woman I saw. Yule mwanamke niliyemuona. Just look at the face. Unapomtazama tu uso. You see seduction. Unaona kule kutama. On her face. Unaona kutongoza machoni pake. She was half human. Nusu binadamu. And half fish. Na nusu samaki. And she was inside the church. Na alikuwa katikati ndani ya kanisa. Verse 2. With whom the kings of the earth have committed fornication, and the inhabitants of the earth have been made drunk with the wine of our fornication. Verse 3. So he carried me away in the spirit into the wilderness, and I saw a woman sit upon a scarlet colored beast, full of names of blasphemy, having seven heads and seven and ten horns. Yes. Ndio. Continue verse 4. Endelea. And the woman was arrayed in purple and scarlet color, and decked with gold and precious stones and pearls, having a golden cup in her hand full of abominations and the filthiness of our fornication. Yes. Continue verse 5. Naam, endelea. Upon our forehead was a name written, Mystery, Babylon the Great, the mother of harlots and the abomination of the earth. And I saw a woman dragon with the blood of the saints and with the blood of the martyrs of Jesus. And when I saw her, I wondered with great admiration. And the angel said unto me, Wherefore didst thou marvel? No, it's okay. Hallelujah. Hallelujah. Go to Revelation chapter 18 verse 7. Enda kwenye kitabu kile kile cha Ufunuo Yohana 18:7. Revelation chapter 18 verse 7. And how much she has glorified herself and lived deliciously, so much torment and sorrow give her. For she saith in her heart, I sit a queen, and I am no widow, and there shall see no sorrow. She's full of pride. Ameja kiburi. She calls herself a queen. Anajita malikia. And she want to be drinking from the, and she want to drink the blood of all the saints. Na anataka kunywa damu ya wateule wote watakatifu. She want to take over the earth.
anataka kuchukua usukani wa dunia yote. She want all the king of the earth to bow before her. Anataka wafalme wote wa dunia wamuinamie. Who is that woman? Je, ni nani huyu mwanamke? That spirit is called the queen of the coast. Hiyo roho inaitwa malkia wa pwani. That spirit is the queen of Satan. Hiyo roho inaitwa malkia wa shetani. She is the mother of our Lord. Yeye ndio mama wa makahaba wote. She is the one that seated the spirit of seduction that has taken over the earth. Yeye ndiye aliyebeba ile roho ya ushawishi ambao umechukua dunia yote. She has taken over the heart of men. Amechukua mioyo ya wanaume wote. She has taken over the heart of the king of the earth. Amechukua wafalme wote na ameweka chini yake. Now she want to drink the blood of the saints. Sasa anataka kunywa damu ya watakatifu wote ule. How can she enter the church? Je, inawezekanaje ingie kanisani? The only way she can enter the church. Njia tu pekee ya kuingia kanisani. Is when there is an open door. Wakati kuna mlango ambao umefunguliwa. She now remember. She now remember. She can anaweza kukumbuka. In the garden of Eden. Anaweza kukumbuka katika shamba la Edeni. I was able to destroy the relationship between God and man. Ya kwamba aliweza kuharibu uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. By using woman. Kwa kumtumia mwanamke. Through a fruit. Kupitia kwa tunda. I was able to attract the attention of women. Niliweza kuvutia umakinifu wa wanawake. I will now use my power of seduction. Sasa nitatumia nguvu zangu za ushawishi. I have with me my property. Ninazo zile vitu zangu ambazo ninazo. This time around I will not use a fruit. Mara hii sitatumia tunda. To bring the attention of women. Kuleta makinifu wa wanawake kwangu. But I will use my merchandise. Lakini nitatumia mali yangu. I will use my property. Nitatumia vitu vyangu vya dunia. I will again seduce the woman. Na pia mara tena nitamshawishi mwanamke. She will love what I'm selling to her. Atapenda kile nitamuuzia. She will love what I'm presenting to her. Atapenda nitakachomwasilishia. Once the woman is enticed with my properties. Mara tu mwanamke akishashawishika na mali yangu na vitu vyangu. She will not present it to her husband. Sasa ataviwasilisha mbele ya mume wake. Her husband will fall into the trap. Naye bwana mume wake ataingia kwenye mtego wangu. Her husband will present it to the pastor in the church. Naye mume atawasilisha kwenye mchungaji kanisani. That is how I will enter the church. Ni hivyo ndivyo nitakavyoingia kanisani. How can I seduce a woman? Je, nitamshawishije mwanamke? How can I seduce the woman in the church? Nitamshawishije mwanamke aliye kanisani? I will use some Bible verses. Nitatumia nakala fulani fulani za Biblia. In the garden of Eden. Kule katika shamba la Edeni. Satan used the word of God. Shetani alitumia neno la Mungu. To seduce Eve. Kumshawishi Hawa. Did God really say? Akasema, "Je, unasema Mungu alisema?" If you don't get the real meaning. Akamweleza, "Ewe Hawa, hauelewi. I have the real meaning. Mimi ninayo maana thabiti." Satan now used the word of God. Sasa Shetani akatumia neno la Mungu. To turn away, twist the word of it, twist the word of God. Kuharibu na kubadilisha neno la Mungu. Inatake his property. Sasa akatumia mali yake. Satan knows the word of God. Shetani anajua neno la Mungu. He knows how to make you serve God under the anger of God. Anajua kusababisha wewe umtumikie Mungu chini ya mamlaka yake. Ahead of the testimony of a woman. Akatumia ushuhuda wa mwanamke. This woman is not preaching the gospel. Nilisikia ushuhuda wa mwanamke mmoja, huyu mwanamke anahubiri injili sasa. She was a devil worshipper. Alikuwa akimwabudu shetani. She said when she was serving Satan. Anasema wakati alikuwa anamtumikia shetani. The devil tell them. Ibilisi aliwaambia. The devil told them. Ibilisi aliwaambia. Study the scripture. Alisema badilisha nakala. Study the Bible. Aliwaeleza so many Biblia, nakala za Biblia. Study all kind of
your version of the Bible. Musome nakala zote na tafsiri zote za Biblia. You know why you are studying it. Na mnajua kwa nini mnasoma. You are studying it. Mnasoma. To turn away the people of the heart of the people of God. Kuondoa mioyo ya watu wa Mungu kutoka kwa neno la Mungu. How will you turn away the heart of a man of God? Utaondoaje mioyo ya watu wa mishi wa Mungu? How will you turn away the heart of a woman of God? Utaondoaje moyo wa mwanamke wa Mungu? By using the word of God. Kwa kutumia neno la Mungu. When she will hear that it's a Bible verse. Kwa sababu wakati atakaposikia kwamba ni neno la Mungu nakala Biblia, she will not even notice how you have twisted it. Hataona jinsi umeibadilisha kidogo. Satan knows the word. Shetani anajua neno. When he tempted Jesus in the wilderness, wakati alipomjaribu shetani Yesu jangwani, samahani, he quoted the word of God to tempt Jesus. Alinakili nakala ya Biblia ili amjaribu Yesu. Satan quote the word of God to tempt him. Shetani alinakili neno la Mungu ili amjaribu Hawa. But Eve fell into the trap because her heart was already lusting after it. Lakini Hawa alianguka kwenye mtego. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake tayari ulikuwa umepotezwa. Women, you invited Satan in the church willingly. Wanawake, mlimwalika shetani kanisani kwa hiari yenu. Satan saw how you were lusting after his beauty. Shetani aliona mkitamani urembo wake. The serpent saw how Eve was lusting after the fruit. Shetani aliona jinsi Hawa alivyokuwa kitamani kwa macho lile tunda urembo wake. He now approached Eve. Sasa akakujia akamjia Eve. Eve knew the word of God. Hawa alijua neno la Mungu. She said, akasema, the Lord told us. Mungu alituambia, Bwana alituambia, not to eat it. Tusikule. Then Satan said, yes. Shetani akasema ni kweli. But what you don't know. Lakini chenye ujui, God did not really say that you would die. Yeah, Mungu hakusema kumaanisha kabisa kwamba mtakufa. The real thing is that when you eat this fruit, manake manakamili kabisa ya kwamba mkila tunda hili, you will become as God. Mtakuwa kama Mungu. The women in the church, wanawake kanisani, have not been satisfied with the word of God. Hawajatosheka na neno la Mungu. What God told them, lile ambalo Bwana aliwaambia, they have not abide in it. Hawajakaa ndani yake. They now began to look outside the church. Sasa wanaanza kutafuta nje ya kanisa. And envy the fruit that is there. Na wanatamani lile tunda lililokule nje. Satan saw the love of the world in them. Sasa shetani akaona upendo wa dunia ndani yao. He now used it to come and deceive. Sasa anatumia upendo wa dunia ndani yao kuwadanganya. When these women quoted the word of God, wakati hawa wanawake walinakili nakala neno la Mungu, Satan said, shetani akasema, no, you don't understand. Akasema, la hasha, hamuelewi. We are living in a new modern Christianity now. Tunaishi kwa nyakati ambazo ni za sasa kipya. Look at the great women of God in America, how God is using them. Tazama wanawake wakuu wa Mungu kule Amerika vile Bwana watumia. Will you deny that these women too are women of God? Je, utakataa kwamba hao si watumishi wa Mungu? Listen, nisikize. That word of God you were reading, hilo neno la Mungu unalosoma, you did not have the right answer. Wewe haukupata uelewa mzuri. The right answer is, jibu sahihi ni, even if you come and taste my product, hata kama utakuja uonje vitu vyangu, God will understand. Mungu ataelewa. You shall not die. Hautakufa. God will not condemn you. Mungu hata hukumu na adhabu. Because you came and buy my property. Kwa sababu ulikuja ukanunua mali yangu. God knows your heart. Mungu anajua moyo wako. God knows how you love him. Mungu anajua jinsi unavyompenda. Take. Chukua. Take. Chukua. Is it not beautiful? Haipendezi? Eve begin to contemplate the fruit. Unaanza kuitazama. Hawa akaanza kutazama lile tunda. The devil turned it like this. Shetani akaligeuza. See how it is. Sema, tazama. Shiny. Tazama vile inapendeza. Don't you see it? Je, hauioni? Don't you see that God, the way God created you is so ugly? Kwani hauoni vile Mungu alivyokuumba haipendezi?
I have a way to make you more beautiful and attractive. Mzuri zaidi ya kusaidia uwe kwa kupendeza na kwa kurembeka zaidi. The only thing you must do. Kile tu kitu unafaa kufanya. Bye. Test it. Jaribu. Test it. Onja. Test it. Onja. And then the woman take it. Kisha mwanamke akachukua. Begin to put. Akaanza kupaka. Satan said, akasema, don't you see? Je hauoni? Now you are more beautiful. Sasa wapendeza zaidi. Now you are attractive. Sasa unarembeka zaidi. Wherever you go, popote uendapo, people will notice you. Watu watakuona. Then the woman say yes. Kisha mwanamke akasema, she not go inside the church. Akasema, she tell all that women. Hakujua. Look, tazama, I ate it. Akawambia, I didn't die. Akamwambia Adamu, see, God is still using me. Tazama, I am still in tongues. Mungu bado ananitumia. They have been lying to us. This thing does not matter. Haya mambo hayajalishi. You can go out there in the world. Unaweza enda kule nje kwa dunia. And buy the property of the Queen of the Coast. Mali ya malkia wa kwani. Just to make yourself a bit more beautiful. Kujiongezea tu urembo. God will understand. Mungu ataelewa. Let's go, women. Twende wanawake. All the women went. Wanawake wakaenda. They took it. Wote, they tested. Wakaonja. They didn't die. Wawakufa. Ah, it's true. Ah, ni ukweli. Husband, this thing, eh? Mume wangu. From today, hii kitu kwanza leo. Let me tell you. Wacha nikueleze. That word of God that you people are preaching. Ile neno la Mungu ambalo unahubiri. We will not take it. Atachukua. We will not take it. Atakubali. We have gone outside there. Tumeenda nje pale. We have tested it. Tumeenda. God is still enough. Na Mungu bado ako na yeye. Look at that great woman in America. Yule mama kule America. She is prophesying. Yeye bado ana unabii. God is still using her. Bwana bado anamtumia. Surely. Kwa hakika. I'm still alive. Bado mimi niko mzima. Don't you like my beauty? Je haupendezi? Je si pendezi haupendi? The man say, Mwanamke akisema, yeah. The man begin to love it. Sasa mwanamume akaanza kupenda. He begin to love it. Akaanza kupenda. Adam ate the fruit. Adam akakula lile tunda. And he loved it. Na kalipenda. The relationship was broken. Na uo uhusiano na Mungu kukatika. Woman, that is exactly what happened today. Mwanamke, hicho ndio halisia ya mambo yanayotendeka leo. The Queen of the Coast has entered the church. Malikia wa pwani ameingia kanisani. She has used the Bible to deceive the women in the church. Ametumia Biblia kuwadanganya wanawake kanisani. And today the women at the church have taken her property, brought inside the church. Na leo wanawake kanisani wamechukua mali ya yule malikia wakaileta kanisani. And this has quenched the fire of the Holy Ghost in the church. Na hii imezimisha moto wa Roho Mtakatifu kanisani. The Queen of the Coast. Malikia upani. She will be laughing now. Anacheka hivyo. She entered. Thank you. Akaingia sante sana. She na sita. Akaketi. And when she comes, she doesn't come alone. Hakuji peke yake. She not call all the demons. Anaita mapepo wote. From different departments. Anakuja katika kila kiwango. She change all the sermon. Anakuja na anabadilisha mafundisho yote. Transform it. Give them more gifts. They will begin to do my gifts. Many men of God today are healing. They have healing miracle gifts. It's not from God. Watu wengi wa Mungu leo wanao nguvu za kufanya maajabu na miujiza ya kuponyaji. Hayatokani na Mungu. The women have gone outside. Wanawake wameenda nje. They have taken the wall. Wamechukua dunia. And brought inside the church. Wameleta dunia kanisani. And this has changed the presence away. This has changed away the presence of God. Na hii imefukuza uwepo wa Mungu kutoka kanisani. Let's read James chapter 4. Tusome Yakobo 4. Verse 4. Mstari wa 4. When a woman leave the church and go outside and embrace the wall. Wakati mwanamke anatoka kanisani anaenda nje kwa dunia kisha anaikumbatia dunia. Who is that woman in the eyes of God? Je, huyo mwanamke ni nani katika macho ya Mungu?
James chapter 4 verse 4. Ye adulterers and adulteresses, know ye not that the friendship of the world is an enmity with God? Whosoever therefore will be a friend of the world is an enemy of God. Neno linasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba. Mwanamke, why you allow yourself to be sold like this? You sold your soul to Satan. Kwa nini unajiruhusu uuzwe na unajiuza nafsi yako kwa shetani? Don't you know that the world is enemy with God? Kwani haujajua ya kwamba dunia ni adui wa Mungu? The queen of the coast is number one enemy of God. Yule malkia wa pwani ni adui wa kwanza wa Mungu. Why have you bought her product? Don't you know that her product promotes immorality? Je, haujelewa ya kwamba mali zake na vitu vyake vinaendeleza usinzi na washerati? Her product promotes sin. Vitu vyake vinaendeleza dhambi. Her product promotes fleshly indulgence. Vitu vyake vinaendeleza ule umwili. Her product promotes sex. Vitu vyake vinaendeleza ngono. Her product promotes lust. Vitu vyake vinaendeleza tamaa ya ngono. Her product promotes seduction. Vitu vyake vinaendeleza ushawishi. Now you have gone out to take it and bring them. Sasa tena umeenda kuvichukua kuvileta kanisani. Woman, you have just made yourself an enemy of God. Mwanamke, umejifanya tu kuwa adui wa Mungu. That is why your name has been removed from that moment from the book of life. Tangu wakati huo, ndio maana jina lako limeshaondolewa katika kitabu cha uzima wa milele. Unless you go back and give back the property of the world to the world, ila tu urudi kwenye dunia na warejeshe mali zao, and come back like before. Na come urudi back and sanctify yourself in total holiness. Na urudi kama mwanzo, ujitakase katika ukamilifu utakatifu. Woman, mwanamke, pastor woman, mwanamke mchungaji, great woman, jickness, yule mwanamke mkuu, jicknesses, prophetess, wewe ambaye unatoa unabii mwanamke, evangelist, wewe ambaye ni mwinjilisti mwanamke, despise all your gifts and calling, licha ya mwito wenu wako wote na pia gharama zako zote. You have gone out and take the world, umeenda nje ukachukua ulimwengu, and brought it out, ukauleta katika kanisa, and you know her effect. Na unajua matokeo yake. You know the side effect. Unajua matokeo mabaya. Now the world you have brought in the church. Na sasa umeleta ulimwengu kanisani. You gave it to your husband. Ukampatia mume wako. Your husband gave it to the pastor. Na kisha mume wako akampatia mchungaji. Now your children are following you. Sasa watoto wako wamekufuata. Woman, mwanamke, I have come to preach this truth to you. Nimekuja kukuhubiria kweli huu. But after I've preached, I will wash my hands. Lakini baada ya kuhubiri nitanawa mikono yangu. It is you to decide to take the world out of your life. Ni wewe kuamua kuondoa udunia kutoka kwa maisha yako. Or to continue to dine with her. Ama kuendelea kula pamoja na malkia wa pwani. So the queen of the coast is the spirit of immorality. Kwa hivyo yule malkia wa pwani ni roho ya washerati. The queen of the coast is the spirit of the world. Yule malkia wa pwani ni roho ya udunia. She wants the whole earth to commit fornication with her. Anataka dunia mzima ifanye ngono na washerati na yeye. She even wants to sit in the church. Na pia anataka kuketi kanisani. And she's using the same strategy the serpent used in the Garden of Eden. Na anatumia njia ile ile ambayo yule nyoka alitumia kwenye shamba la Edeni. The queen of the coast is an enemy of God. Mwanamke yule malkia wa upwani ni adui wa Mungu. She is the enemy of the prophets, the ministers of God. Yeah, ni adui wa manabii na watumishi wote wa Mungu. She fights anyone that preach the truth. Anampiga vita yeyote yule anayehubiri ukweli wa Mungu. When you look at Jezebel, unapotazama Yezebeli, she fought all the prophets. Alipiga vita manabii wote. She killed many
of them. That is what she wants to do today. Her aim is to keep the fire of God in the life of the ministers of God. But she cannot enter the presence of God unless she has an open door. This open door is us, the women that have gone to invite her. When God gave me the message I'm about to tell you today, one day, siku moja, you know, I used to sing in pubs. Wajua nilikuwa naimba ule muziki wa pop. But after I gave my life to Jesus, lakini baada ya kumpatia Yesu maisha yangu, I have an encounter with Jesus. Nikakutana na Mungu na Yesu. It was a Sunday. Ilikuwa Jumapili. It took me to heaven. Alinichukua kanipeleka mbinguni. And I was standing before the throne of God. Na nilikuwa nasimama mbele ya enzi ya Mungu. I saw Jesus at the right hand of God. Nikamwona Yesu mkono wa kume wa Mungu. And Jesus was crying. Na Yesu alikuwa analia. Begging God for two more minutes. Akimwomba Mungu kwa ajili ya dakika mbili zaidi. And I saw God speaking to me. Na nikamwona Mungu akininenea. He told me that I am sending you back on earth. Akasema ninakutuma kule duniani. I will be with you until you come back here. Nitakuwa na wewe hadi ureje hapa. So when I had that encounter, so wakati nilikuwa nakutana huko na Mungu, I began to say I want to continue to what I was doing in the world, but in the Lord, I was singing for God. Lakini nilitaka kusema ninataka kuendelea kile ambacho nilikuwa nafanya yule muziki, lakini sasa nabadilisha naanza kumuimbia Mungu. I began to write song for the Lord. Nikaanza kuandika nyimbo kwa ajili ya Bwana. But after, when God now gave me this assignment, lakini sasa baadaye wakati Mungu alishanipatia jukumu hili, I saw in a dream. Nikaona katika ndoto, I was with Jesus. Nilikuwa na Yesu. I said, Jesus, nikasema Yesu, you are not a God of confusion. Wewe si Mungu mwenye kuchanganyikiwa. Since my childhood, I like to sing. Tangu mwanzo wa wangu nilikuwa napenda kuimba. You have given me the gift of singing. Umenipea ile gharama ya uimbaji. How will I combine singing and the assignment you have given unto me? Itawezekanaje niunganishe kuimba na ile jukumu ambalo umenipa? Jesus said to me, Yesu akasema, I have given you an urgent message for all the women in the church. Nimekupatia ujumbe wa udharura sana kwa wanawake wote kanisani. Concerning the talent of singing. Kuhusiana na kipaji cha uimbaji. Worship me like any child of God worship me. Niabudu kama yule mtu mwingine yeyote mtoto wa Mungu ananiabudu. Put it aside. Iweke kando. Focus on the message I have given you, the assignment I have given to you. Sasa angalia tu hile ujumbe na ile kazi ambayo nimekupatia. Ina took his hand. Sasa akachukua mkono wake. He pinched his skin. Akanichuna sasa. He said, tell the women, akasema waambie wanawake, that if they want to enter the kingdom of God, kwamba iwapo wanataka kuingia katika ufalme wa Mungu, their flesh and their desire must die. Ule mwili wao na tamanio yao ya mwili lazima iwawe. To tell you that this message is directly against the queen of the coast. Kukuelezea kwa ufupi huu ujumbe uko tu moja kwa moja kinyume na malikia wa pwani. When I now answered the call, I say I'm ready to do this work. Wakati nilijibu nikakubali mwito, nikasema sawa, niko tayari kufanya kazi hii. One day I was in my room. Siku moja nilikuwa katika chumba changu. I saw the devil enter. Nikaona shetani ibilisi akiingia. And he stretched his two hands. I was sleeping in my bed. Nilikuwa nalala kitandani, akanyosha mikono yake miwili. Then my eyes opened. Then macho yangu yakafunguka. I saw him stretch his two hands against me like this. Nikaona amenyosha mikono yake miwili kinyume changu. I was helpless. Nilikuwa sijiwezi. But the voice spoke in my heart from heaven. Lakini sauti ndani ya moyo wangu ikanena kutoka mbinguni. Claire, stand up and fight. Claire, simama upigane. And I stood up. Nika simama. I said, who are you? Nika sema, wewe ni nani? He said, I have come to kill you. Akasema, nimekuja kukua. You will die. Utakufa. I said, kasema,
So you have the audacity to come in this house. Sasa wewe una ule umamlaka kuja nyumba katika chumba hiki. And I stretch my two hands against him. Na sasa mimi pia nikanyosha mikono yangu miwili kinyume chake. He stretched his two hands against my chest. Yeye akanyosha mikono yake miwili kinyume na kifua changu. But the power that was coming out from my hand was greater than his. Lakini nguvu ambayo ilikuwa inatoka kinywani changu ilikuwa nguvu sana ikamshinda. Greater is the power that is in me than the power that is in the world. Nguvu zilizomo ndani yangu ni kuku kuliko ambayo iko katika dunia. Enough fell on the floor and he ran away. Kisha akaanguka kwenye sakafu na akatoroka. Then another day, kisha siku nyingine, I saw the devil appear. Nikaona ibilisi akijitokeza. I was standing on the bridge. Nilikuwa nasimama katika daraja. With my Bible. Nikiwa na Biblia yangu. He said to me, akanieleza, I will make sure. Nitahakikisha. The women are not going to listen to you. Wanawake hawatakusikia. I will make sure. Nitahakikisha. No woman will listen to you. Hakuna mwanamke atakusikia. I will make sure. Nitahakikisha. You will fail in this assignment. Utaanguka katika kufanya. You will fail in this assignment. Utashindwa kufanya kazi. He was talking and talking. Alikuwa anaongea akiongea sana. But I was holding my Bible. Lakini mimi nilikuwa nimeshika Biblia. And I was going. Nilikuwa naenda. He was following me. Alikuwa ananifuata. You will fall. Utashindwa. I will make sure. Nitahakikisha. The women are not going to listen to you. Wanawake watakusikia. I was listening. I was going forward. Mimi nilikuwa naenda tu mbele. Suddenly. Yeah. Suddenly. Muda si muda. The bridge where I was standing. Ile daraja lilipokuwa nasimama. Collapse. Ikaanguka. But I was able to stand on the edge. Lakini niliwezesha kusimama kando kando. With my Bible. Daraja na Biblia yangu. And the devil, because the bridge divide into, he saw himself the other side. Na sasa kwa sababu shetani, kwa sababu ile daraja liligawanyika kwa vipande viwili, shetani akajiona upande mwingine. I began to go. Na mimi nikaanza kwenda. He said, I told you will fall. Akasema ninijua utaanguka. You will not make it. Hautaweza. Nobody will listen to you. Hakuna atakayekusikia. You will not fulfill your ministry. Hautaweza kufanya. You will not fulfill your assignment. Huduma yako haitafanyika. I will do everything hard for you. Nitafanya kila kitu kinyume chako. He was laughing and was cursing. Alikuwa anacheka sana. But I began to go. Lakini kaanza kwenda. I look up there. Nikatazama kule mbele. I saw a narrow road. Nikaona njia nyembamba ifinyo sana. But I saw many women. Lakini nikaona wanawake wengi sana. One queue on the left. Moja laini hapa. One queue on the right. Laini moja kume, laini nyingine kushoto. And these women were dressed in white. Na hawa wanawake walikuwa wamevalia. They tied their hair. Wamefunika vichwa vyao. And they put a white cloth on the floor like this na one. Na wamekava zisafi nyeupe chini hivi. But they papa were waiting for me. Lakini walikuwa wananingoja. They were waiting for me to come to them. Walikuwa wananingoja niwajie. I was walking. Nilikuwa natembea. I was walking. Nilikuwa natembea. They were waiting for me walikuwa quietly. Walikuwa wananingoja tu kwa unyenyekevu na kunya kule kutulia kwa utulivu. Until I finish my course. Hadi nikamaliza. When I finish. Wakati nilipomaliza. They began to say. Let the woman begin to say. And they took the white robe they put there. And then I walk like this. When I walk, one of them took a white robe and put on me. Mmoja wao akachukua vazi nyeupe akanivisha. Then another day. Kisha nikajua hiyo. I saw the Lord standing on the altar. Nilimuona Bwana amesimama kwenye. He said, come. Madabao akasema njoo. Kneel down. Piga magoti. He took a bottle of oil. Akachukua chupa ya mafuta. He poured it on my head. Akanimwagilia kwenye kichwa changu. The oil was going all over my face. Yale mafuta yalikuwa yanaendelea kila mahali. Now he took the bottle. Sasa akachukua ile kile chupa. He said, remove your scarf. Akasema ondoa kitamba chako. That is why we always wear our scarf when we are in the presence of God. Very important. Kila wakati tunavaa kile kitamba cha kufunika kichwa wakati tuko mbele za Mungu. Ni muhimu sana. He said, remove your scarf. Akasema ondoa. I remove it. Nikaondoa. And this, the Lord was anointing me in the presence of my enemy Satan. Sasa pale
Bwana ananipaka mafuta mbele ya adui yangu shetani. I saw Satan looking like this. Nikamwona shetani anatazama. But he could not do anything. Lakini hangelifanya lolote. When I removed this scarf, wakati niliondoa kitamba, he said this bottle, akasema chupa hii, full of anointing, ambayo ilikuwa imejaa upako, I put it on your head. Nimeiweka juu ya kichwa chako. Now he now placed the bottle on my head. Sasa akaweka chupa juu ya kichwa changu. He said take your scarf back. Akasema chukua sasa kitamba chako. Tie it on your hair. Kifunge kichwani pako. So that the anointing will be permanent. Ili kwamba upako ubakie ukue wa milele. The anointing of God has been placed on my head. Upako wa Mungu umewekelewa kichwani pake. It's permanent, that's why I am tying it. Ni ya kudumu ndio maana ameifungilia. Hallelujah! Hallelujah! Then kisha, another day I saw the angel of God. Siku nyingine nikamwona malaika wa Mungu. Very tall and huge. Mrefu mkubwa. The light in his face. Ule mwangaza unaotoka usoni pake. He had something like this on his hand. Alikuwa na kitu namna hiyo mkononi mwake. He said to me. Akasema akanielemeza. Claire and Dawn. Claire and Dawn. Before you were born, kabla uzaliwe, I chose thee. Nilikuchagua. I revealed it to your mom. Nilimfunulia mamako. But she kept it as a secret. Lakini aliweka kama siri. Now take. Sasa chukua. I took it. Nikachukua. You will pass through fire. Akasema utapitia moto. But fire will not burn you. Lakini moto hautakuchoma. The angel of God now took his hand. Malaika akamchukua tena mkono and press a wall. Akachukua mkono wake akafinya ukuta. Fire came whoop. Moto katoka boom. He said pass through the fire. Akasema pitia moto. I heard the word of God on my hand. Nilikuwa na neno la Mungu mkononi. And I passed through the fire. Nami nikapita kwenye moto. I passed through the fire. Nikapita kwenye moto. I finished. I come out of the fire. Nikapita, nikamaliza, nikatoka kwenye moto. My skin was still intact. Yule nyama yangu ya mwili ilikuwa bado iko sawa. Not even the smell of the fire. Hata hakukuwa na ile harufu ya moto. Then the angel of said I told you hallelujah. Kisha malaika wa Mungu akasema nilikwambia hallelujah. When he shouted hallelujah, me to say hallelujah. Alipopaza sauti hallelujah, Bwana nikasema hallelujah. I woke up. Nikaamka. The Lord began to show me many things. Mungu Bwana akawa ananionyesha mambo mengi. He began to prepare to me how I'm going to present this message to the women. Akawa ananiandaa jinsi nitakavyowasilisha ujumbe huu kwa wanawake. Now I want to tell you the message God has given. Sasa nataka kukueleza ule ujumbe Bwana amenipatia. After the Lord showed me the evil spirit in the church. Baada ya Bwana kunionyesha roho mchafu mwovu kanisani. I said to God, what have the women done? Nikamuliza Mungu, wanawake wamefanya nini? Lord, now I understand. The church is naked. Nikamwambia Bwana, sasa naelewa kanisa liko uchi. The naked is caused by the queen of the coast in the church. Na huo uchi umesababishwa na malkia wa pwani kanisani. Now you show to me that the queen of the coast in the church, she has polluted the word of God. Ulinionyesha kwamba yule malkia wa pwani aliye kanisani amechafua neno la Mungu. And she has quenched the fire of God in the life of me. Na ameuzima moto wa Mungu wa Roho Mtakatifu kanisani. Lord, what I'm concerned. Kile ambacho nina haja nacho. She said she's using women. Alisema anatumia wanawake. And the women in the church. Na ni wanawake walio kanisani. Show me how she's using women. Nionyeshe anavyofanya. Because I tried to chase her away. Kwa sababu nilijaribu kumfukuza. She said I cannot chase her away. Akasema siwezi mfukuza. Unless me and all these women chase her away. Ila tu mimi na wanawake wote tumfukuze. My mission is to bring all the women. Misheni yangu ni kuleta wanawake wote back to the word of God. Kurejelea neno la Mungu. And together we are going to quench the queen of the coast out of the church. Na pamoja tutaenda kumfukuza yule malkia wa pwani kutoka kanisani. Together we are going to remove her from the church. Kwa pamoja tutamuondoa kanisani. God has raised a new generation of women that fear the Lord. Bwana ameinua kizazi kipya cha wanawake wanaomhofu Mungu. He arrest this minute.
ministry for all the women all over the world, the holy women of God. Ameinua huduma hii kwa ajili ya wanawake wote duniani kote, wanawake watakatifu wa Mungu.